Hii ni kibidi msafi media. Kitu cha msingi nikwambie kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, cha msingi tu nikwambie usisahau kusubscribe, like, comment na ushare na marafiki wawili watatu. Leo tutakwenda kujifunza kupiga wimbo namba 5. Wimbo namba 5 kwenye tenzi zetu, jina lake Yesu, Tamu. Kwa hiyo kana mimi vizuri hapa, uendelee kula matilio. Nipata mimi, njoo kwenye Instagram, andika KBD Msafi Instagram, KBD Msafi TZ, utanipata kwa jina moja tu KBD Msafi TZ, na namba zangu utazipata kwenye page yangu ya Instagram. Lakini kitu cha msingi nikwambie, ukifika Instagram kwanza ni follow, alafu na ni DM pale na kutumia namba zangu za simu, itakuwa vizuri zaidi. Asante kwa kunisikiliza na Mungu akubariki.